Sasa ndio sasa mwili ilikuwa iletwa na serikali ya huko. Sasa niligaramia ni hii clearance ya hapo kwa airport. Hiyo nitumia 20,000. Kusema ni kutoka huko transport ya gari kutoka na gari hapa ya Haas na ingine ya familia, tukaenda tukachukua mwili tukaleta hapa Mwashi hapa mochari. Na sasa yakakaa huko tumekamweka kwa Friday, Saturday na Sunday. Sasa akaletwa Monday ndio tukampumzisha. Kwa hivi simameni, geuka kwa geukeni. Kama saa hizi najaribu tuko na committee, at least najaribu kusanya pesa kidogo, kwa hata ukiambia utaletea mwili itafika Jomo Kenyatta Airport. Jomo Kenyatta Airport hapa nataka gari ya kuenda kuleta mwili huko. Lazima tena kuja kwanza apeleke mochari. So mambo ni mengi saa hizi, cause ukiambia saa hii ukaramia mwili kutoka huko, lazima utafute hiyo pesa yote nakwambia. 400 to 500,000. So tungeomba tu usaidizi, watu waingilie kati, wenye wasamaria wema na serikali ingilie kati. Tusaidie bibi yangu aletwe Kenya, tukuje tumpe last respect. Aziko anapata wasamaria wema, wanapata counselor, wakuja wa counselor watoto wangu. At least kunajua kuna venye mimi siwezi kuelezea, lakini kuna venye unaweza kuja ukiwa mtu wa professional na venye umesomea uweze kuelezea understand. When we last brought you history, Jackson Karanja was pleading with well-wishers to help him bring back his wife's body from Saudi Arabia to Kenya. And today we are here in Elementaita to bring you an update about that story and tell you exactly what role you played in his life to help this family at least bring back their kin back to Kenya. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira. Bibi yangu alienda Saudi Arabia last year mwezi wa 8. Na tulikuwa tumekuwa na kao na kaniambia nataka kwenda Saudi Arabia. Na kwa maoni yangu na venye station ya huko nilikuwa nasikia venye iko na ripoti yenye ziko zinakuja huko, siko nataka aende. Lakini sasa ikabidi kwa sababu alikuwa ameambiwa ataenda kupata pesa mingi, akaforce lazima aende. So nikaanza kumkataza ikashindikana. Kwa sababu kwanza tulikuwa tumekaa kando nataka kutonda nataka kutukosane. Ndio nikaona tena hakuna haja kwa sababu tuko na watoto. Watoto bado wanahitaji mama na wanahitaji. Hakuna haja tukosane ati ndio aende. Acha tuende basi kwa sababu ni miaka 2 alafu arudi. Akaenda huko, akaenda kafanya kazi. Akaanza kazi yake. Kwanza kile mara ya kwanza alienda wakakaa sijui COVID nini. Wakaeka kando for 2 weeks. Hii na COVID-19. Ikaisha na wakaanza kazi. Kapeleka boma ya kwanza alipeleka kazi. Kaenda akaanza kufanya kazi mwezi ya kwanza. Akasema ni kuzuri, mwezi wa pili. Mwezi wa 3 akaanza kusema mambo nikaa imeanza kuchange. Treatment ilikuwa naye kazi imeanza kuwa mingi. Unakuta chakula imeanza kufungiwa, inabidi saa zingine nikaa kuiba ndio akule. Na kazi inakuwa mingi. Akafanya kazi tukaingia mwezi wa 4. Ndio sasa akaanza kusema watu wameanza kumsumbua na mateso ikaanza kuwa mengi. Ikafika mahali walikuwa wanasema walikuwa wanataka kumuuza. Baadaye ndio akapiga ofisi, kwa hiyo ofisi zao simu. Akawaambia wenyewe mateso yanapitia huko. Na ofisi akapiga simu kwa kasemekana rudishwe kwa ofisi. Lakini sikia nikaa kuendewa aliendewa kwa sababu nikaa alikuwa anataka kutoroka. Akaendewa kurudishwa kwa ofisi. Hata hakuwa na feel vizuri kwa sababu hata ilifika mahali alikuwa mgonjwa. Kaniambia nasikia feel mzuri hata ikikujua alikuwa mzima vile. Kwa sababu hata kwa nini alienda kukaa. Kwa ofisi alikaa almost 1 month before aende kazi nyingine. Sasa hapo ndio kakaa kwa ofisi yeye akamtafutia akaongea na akamwambia namtafutia nyumba nyingine lakini atakuwa anaenda shift. After 3 months anabadilishwa nyumba. 3 months ikiisha anarudishwa kwa ofisi, anatafuta nyumba nyingine. Wakakaa kapeleka boma ya kwanza, ya pili sasa. Ya pili akaenda, wakafanya kazi. Mwezi wa kwanza hakuwa na shida, wakaanza kumuongezea kazi na kuwa mingi lakini ikabidi avumilie kwa sababu waliambiwa miezi 3 ikiisha atabadilishwa. Miezi 3 ya kwanza ikaisha.
Zote wa kwanza kuisha, sasa wakapiga simu wakasema hakuna haja atoke na mfanyikazi wao bado hajakuja, waongeze contract ya nyingine ya 3 months. Sasa nyingine ya 3 months ndio haikuisha. Hiyo nyingine ya 3 months ndio haikuisha kwa sababu alikaa mwezi sasa ni mwezi wa 4. Kaingia mwezi wa 5. Sasa hapo ndio huyu boss mwenye alikuwa amerequest mfanyikazi wake ndio alikuja. Sasa wakati alikuja ndio sasa akamwambia sasa siwezi kana wasichana wawili wa kazi. Kwa pamoja itabidi sasa wewe uende ama ukae hapa nikupe pesa kidogo. Ndio nakupa pesa kidogo, unafanya kazi wapi? Hapa. Naye akasema hapana, hiyo nirudisha kwa ofisi. Wanatafutia mahali nyingine. So kupiga simu kwa ofisi, simu hazikuwa zinaingia. Simu ni kama ilifungwa. Sasa baadaye akapiga simu huko kwa hiyo town, wakaenda ofisi aende angalie. Ndio ikasemekana ofisi ilifungwa kitambo, ati barua zao zili expire. Sasa hapo ndio alikosa mahali ya kwenda, akampeleka deportation. Sasa kwenda deportation ndio akaniambia, sasa ndio tukaongea naye akaniambia, kumetokea shida nyingine kwa sababu mdozi ameniambia tutakaa naye, ofisi zetu zilifungwa. Sasa inabidi nipeleke deportation. Amenitia polisi wanipeleke deportation center. Sasa polisi wakakuja wakamchukua, wakampeleka deportation center. Sasa huko ndio alienda, sasa ndio akapata, sasa ndio huko sasa ndio kubaya kabisa ili kwa boma. Sababu wakati alienda huko hata chakula hakuna, kukaa ni shida. Sijui nasikia wengine wanatolewa wanapelekwa kazi, wanarudishwa jioni na wanapitia mengi. Sababu hata maji wapati, hoja wanakunywa ya huko kwa choo, ya washrooms. Hizo ndio walikuwa wanakunywa. Hakuna maji. Nikakaa wiki ya kwanza. Sasa wiki ya pili ndio anza kuniambia huko maisha imekuwa ngumu. Na kwa sababu naona kuna wengine wanatumia pesa huko wanaongana wanarudisha nyumbani. Ndio mtafutia 40,000 ya Kenya wanatumia. Sasa hiyo ilikuwa on Wednesday. Ilikuwa kitu kama Wednesday. Kamwambia sasa hizi na hata bado siko kazi na wajua nisimamishwe before kazi. Kitu sasa niko na miezi 2 na kitu sina kazi na watoto ndio wanategemea na hiyo pesa nilikuwa nimesema ndio tunatumia. Lakini acha niangalie nikipata nitakutumia. On Thursday tukaongea naye kidogo. Hiyo date ilikuwa date 18. Tukaongea naye kidogo, but nilikuwa pande huko na network nzuri, tuko na communication nzuri. Sasa hiyo date 19 jioni ndio nirudi kuja mahali kwa network, natuma message hakureply. Sasa baadaye akaenda offline. Offline kitu saa 8 ya usiku. Ikiamkia Friday. Hiyo date 19. Kujaribu kutafuta, simu yake ilizima. Tukaingia the following day, simu ilizima. Saturday simu haingii. Saa Sunday jioni kitu saa 2 ndio nilipata message, mtu amenisalimia na akaniuliza kama najua Hannah Njeri Miriam. Kama mimi ndio bwana yake, kwa sababu amepata namba kwa simu yake, kwa simu ya Njeri ya bibi yangu yenye alikuwa ametoka naye Kenya. Aenda akampea kwa sababu alikuwa na simu nzuri, ya simu yake ilikuwa inasumbua. Sasa kumpatia simu ndio sasa akabaki na wakanipatia simu ndio akapata namba. Sasa ndio alinipigia simu akaniambia Hannah Njeri basi kama unamjua alifariki on date 19 on Friday. Kukiamkia Friday, hiyo ni Thursday usiku, kukiamkia Friday. Na bado na sasa hiyo maneno imeambiwa isitoke nje ya deportation center kwa sababu ni kama hata ni siri na fichwa. Ifai hata kujulikana. So wewe jua utafanya kwa sababu hata mimi nikiweza julikana mimi ndio nimetoa report itakuwa shida. Sasa hapo ndio nilimhoji vizuri bwana, ametoa namba ndio akaniambia alipewa kwa simu na bibi yangu, hiyo simu yenye alitoka naye hapa Kenya. Ndio alipata namba hapo na ya mama. Sasa tukaongea naye ndio akanielezea na bado ndio alielezea mama venye kulienda. After tumefanya story ya kwanza ukituambia that haukuwa unajua hata nini ilifanyika, tukapublish hiyo story kwa Tuko. Walikuja wakakuambia wamefanya investigation na wamepata chanzo cha kifo chake.
Sasa unajua wakati sasa walifanya hiyo investigation wakakwambia venye nini iliendelea, wanakwambia venye alianguka hadi venye alipasuka kichwa ndio alikufa. Lakini wakwambii nini ili happen ndio ende anguke. Wakwambii nini happen ndio ende anguke. Hiyo ndio vitu ambaye hiyo ndio triki hata saizi hata siwezi kuambia ati hii ndio ilimuua. Hata ripoti yenye nilipatiwa hata iko kwa nyumba ni yenye inasemekana kenye ilituma kufe ni venye alianguka akastuka na akakufa. Na venye alipasuka kichwa. Hakuna kitu kingine. Hiyo ndio ripoti yenye nilipata. So after tumefanya story, imechukua process gani ndio uweze kuleta mwili ya bibi yako hapa Kenya? Imekuwa process kwa sababu unakuta kama na maisha na nini hii kufuatia inakuwa ngumu kwa sababu hata hii ofisi za Kenya kama hii Foreign Affairs na embassy yenye iko kwa Saudi Arabia. Kama ukipiga simu ichukuliwi ya huko Saudi Arabia huko kwa embassy. Wakati wamechukua wanakuambia uongoje. Ukipiga kwa Foreign Affairs wanachukua simu wanakuambia ati huko simu Saudi Arabia ziingiagi. Imekuwa na challenges mingi. Mbona naambia ati mvua ni mingi network hakuna Saudi Arabia simu haziingii. Kwa so many challenges. Lakini Mungu naye amesaidia. Hii ya mwisho yenye mlikuja hapa at least naye inaona ilisaidia kwa sababu wakati ulipost hiyo nini hiyo story. Iko kasi I think hata sijamaliza wiki 2 ndio nilipigiwa nikachatisha watu wa embassy wakanitumia message wakaniambia bibi yako anaitwa on Tuesday. Ngoja utapigiwa simu na airline. Sasa airline nao wakanipigia on Monday ndio wakaniambia bibi yangu anaitwa on Friday date 16. Alifika hiyo 16. Sasa ndio alifika hiyo siku kwa sababu mbeleni unajua walikuwa challenges mingi, ulikuwa unaitishwa pesa. Unaambiwa utafute 700,000. Wengi wanakuambia utafute 400,000. Ilikuwa na unaleta hata hiyo pesa ninatoa inakufikisha mwili Jomo Kenyatta airport. Hawakwambii kutoka hapo mpaka. Hawakwambii kutoka hapo sasa kuanzia huko mpaka hapo unajua unajitegemea. Kwa sababu sasa nakuja kama umemzika. Baba kuja yako huko moja mkuje mjipange atafutiwe sanduku kwa sababu hizo kuja kuzikwa na hiyo. Ndio at least akuja apumzishwe. Sababu hata mbeleni unakuta kama kuna siku nilikuwa nimepigia embassy. Nijipige namba ya emergency. Ikapatia mmoja mwenye niko na namba yake hapa anaitwa Washogi. Ndio tukaongea naye akaniambia historia ya bibi yako iko na kesi mingi na ni kama ndio utalipia mwili ya bibi yako kwa sababu kuna between kesi nini mwili deportation amekufia wataki kulipia mwili kuja wapi? Ikuja Kenya. Sasa ndio unafaa ulipie. Nikamwambia nilipia aje na kama haikufia kwa facility ya serikali. Si alijipeleka kwa deportation center. Alikuwa kazi kwa boma na sasa ni makosa alikuwa amefanya. Ni kazi iliisha na ofisi zake zenye alifaa arudishwe ndio zilikuwa zimefungwa ndio apelekwa deportation. Sasa mimi nikofia deportation sasa baadaye na mimi mwenyewe ataniambia ati nitoe pesa nilipe. Naenda nimekufia kwa facility ya serikali ya huko. So hiyo ilikuwa challenge mingi sana kwa sababu ukiambia pesa zingine tu unakuwa so depressed kwa sababu pesa unashinda hiyo pesa utatoa wapi? Kuna watoto watatu. Kuna watoto watatu wanahitaji kukula, wanahitaji kukunywa. Hata ukisema kila hata upate kazi unalipo maybe 1,000 per day. Hiyo ni siku 700 unafanya kazi. Yaani ni miaka 2 na usikule na usikunywe. Na watoto wasikunywe na wasikule. Ndio upate 700,000. Tuna maisha yamekuwa ngumu. Kama saizi unaona ni December. Lazima watake kuvaa kama wale watoto wengine. Lazima wakule vizuri na lazima waende watembee. Sasa unajua mtoto naye anakuwa depressed kwa sababu anaona mbona watoto wengine wanaenda wananunulia nguo mpya, wanakula kanyama. Lazima waende usimame nao. Kama ona before bibi yangu akuja afariki, nilikuwa nimesimama kazi. Kazi yangu isimama kama miezi 2. Ndio naye akakuja akafariki. Sasa tukiongea naye kama hizi vitu naona nilikuwa nimenunuaga nikiwa kazini. Sasa wakati nilikuwa nataka kuanza kujenga naye nini, kazi yangu ikasimama. Sasa alikuwa ameniambia atakuwa atanisupport watoto before nipate kazi nyingine. So hiyo time niko na kazi nilikuwa ninaitwa. Ndio niambiwa bibi yangu amekufa. Hata hiyo kazi niandaa by the way niandaa siku 2. Niandaga hiyo Friday na Saturday. Sunday
hiyo siku ya kupumzika ndio niamkie Monday ndio nikaambiwa umefariki. Hatuwezi enda kazi the following day. Kazi yenyewe wewe sema tutakaa wiki mzima, unaambiwa uende Nairobi. Alafu kuja tu mwenyewe kuongoja hata hujamaliza hata wiki. So ilisha hivyo. Sasa hiyo kazi ikasimama hivyo kwanza. Kwa sababu sasa mwenyewe sana unajua kazi yake ikae hapo. Ati kongoja mpaka wakati utarudi. Na jio nini yako itaenda hadi lini? Kwa sababu niambiwa ni wiki 2 tu atakuwa ameletwa. Wiki 2 ikaisha. Mwezi ikaisha. Mwezi ingine. Imekaa miezi 4. Ukiongoja tu. Unaambiwa enda ofisi fulani unaenda ofisi fulani enda. Yaani imekuwa hata imetukost pesa mingi sana kwa sababu hata pesa niko mtu ana save. Hiyo ndio nilitumia kwanza mwanzo. Nairobi, Nakuru, Naivasha, Nairobi, Nakuru, Naivasha. Yote ni transport, ni pesa. Lazima uende kule, mahali ingine umeenda umekwama, kumekuwa usiku unaambiwa amkie kesho, unalala. Imekuwa safari mrefu. Saizi ile pesa walikuwa nakuitisha kama 700,000 ndio uweze kumleta Kenya. Eventually walikuitisha ama walisimamia? Sasa hii wakati hii kesi ilikuja kukasemekana kuna kesi baina ya hospitali, sijui na polisi na deportation. Sasa baadaye ndio nilizidi kusikia hiyo kesi imeshatatuliwa na nitaletea mwili na serikali ya huko. Sasa ndio sasa mwili ilikuwa iletwa na serikali ya huko. Sasa niligaramia ni hii clearance ya hapo kwa airport. Hiyo nitumia 20,000. Kusema ni kutoka huko transport ya gari kutoka na gari hapa ya Haas na ingine ya familia tukaenda tukachukua mwili tukaleta hapa Mwashi hapa mochari. Na sasa yakakaa huko tumemweka kwa Friday, Saturday na Sunday. Sasa akaletwa Monday ndio tukampumzisha. Imekuwa safari mrefu. Utakuwa hapa hivi. Simameni, geuka kwa geukeni hivi. Alafu utakuwa hapa hivi. So Jackson, umebaki hapa na watoto 3 na niwe wanategemea. Ni challenges gani unaforesee in the coming future? Kwa sababu watoto watahitaji kwenda shule, vitabu, mavazi. Sasa kama hiyo unabidi wewe sasa ndio unang'ang'ana. Mali Mungu anakuwezesha na kaa kuna mimi msamaria mwema anaweza toka kwa njia hiyo akuja kusaidie. Unajua kuna watu wako nakuwa na roho safi. Na roho ya kusaidia. Watoto wakumbo the same. Hata kwa hii safari yenye nimekuwa naye imekuwa ngumu kwa sababu hata ukiambia mtu maybe nikopesha pesa nipate tikiti ya kwenda Nairobi kwa sababu zingine yuko kazi inakuwa ngumu. Naona kama ni pesa yake wataka kukula ama hutaweza kulipa. Kuzishindo anashinda sawa nikupea tikiti ndio kutumia. Sasa ni pesa itarudi utanilipa lini? Sasa hauna kazi. Sasa hizi hiyo kazi napata tu naenda hii inaenda contract hiyo contract ikisha kwanza mnasimama kidogo hiyo. So Jackson mtu akitaka lakini si ati ile tunasema ati ni constant. Tunasema ati sasa unajua kuna ile kazi unapata na uko na NHF ndani yake. Kuna NSSF kuna kila kitu KRA kila kitu. Hiyo hauna hiyo. Unajua kuna ile kazi nakuwa baka unaweza kata hata insurance. Kwa sababu sasa hizi ukisema ati hii akibarua mtoto aende agonjeke. Hiyo pesa inakuwa umesave ama watamu unawekea chakula unapeleka hospitali naye. Kwa sababu hata ni NHF wakati tu ilisimama kulipwa. Kwa sababu kazi yangu wakati ilisimama ndio NHF ilisimama kulipwa. Sasa hata mtoto agonjeke asipeleke hospitali lazima uende na cash. So challenges ni mingi. Sasa hiyo unaona wakati wa Christmas. Kuna watoto wananunuliwa manguo. Kuna watoto wanapelekwa tour. Kuna mwingine na kwa wengine kuna pikwa nyama. Na ukikuwa kama una pesa na naona kama sahi wako na hiyo impact kwa sababu sasa unajua sasa waliona picha mama imewekwa kwa jeneza. Mama na mama wamezikwa. So lazima wajaribu kuwafurahisha kidogo at least. Wajaribu kutulia akili. Kwa sababu jana wanaona wamekuwa na stress kwa sababu sasa wameona ni mama wao kwa sababu wameona hii picha ni mama yake. Na mama yake ndiye amezikwa hapo. Wanakuuliza maswali. So challenging. Unajua sasa maswali kama hiyo kijana wangu mkubwa unajua anajua nini inaendelea.
Saa huyo mdogo akiona picha mamake anamuuliza, na si ni mama wako kwa hii picha? Naona. So inakuwa challenging sana. So mtu akitaka kukusupport hata kutafutia kazi, unaweza taka kazi aina gani? Kazi kaa mimi na sana sasa hii hata naweza pata yenye inazapatikana tu naweza fanya. Lakini sana kazi mingi ninakuwa na mimi driver bado. Okay. Niko na experience ya miaka mingi, nimeendesha malori, nimeendesha magari ndogo. Yeah. So ukipata hii inaweza kusupport wewe na familia yako. Okay. Yeah. Na kuna yule ambaye anaweza kuwa kitazama na anaweza taka maybe kusema wacha tushirikiane na watoto Christmas, watakupata kwa namba gani? Namba yangu ni 07 hivi mwenye anataka kunireach kunitembelea ama kumencourage ama kuwa na kitu anataka kusaidia mtu, na najua roho ya mtu ndio inatoaga. Na kuna mtu anaweza guza aseme huu mtoto ni kama ule mtoto wangu, acha nimnunulie kanguo kamoja ama tu nimpatianie. Ama acha badani kule unga yote pekee ama nimpelekee unga moja. So mtu anaweza nipigia simu 07 033 77841. Nitaleta jina gani? Tata Jackson Karanja Tutuma. Okay. Yeah. Jackson, tunashukuru sana that tumewalk journey na sisi. Kwa wanafuatilia tuko. Na nyinyi mko na roho mzuri na mmeweza kufuatilia, tumekuwa pamoja, communication, mmeweza kunisaidia, mmeweza kusaidiana. Na ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Karibu sana. Na pia wenye waliweza kunisupport kwa na wananiona saa hizi, nashukuru na Mungu awabariki sana. Na umeweza kunipea support kubwa sana. Wengine wao hata wanijui. Umeona kwa tuko ameweza kunisaidia. Tumesaidiana, tumetoka mbali. Sasa at least hiyo tumempumzisha. Sasa yenye iko mbele sasa hiyo ndio kibarua sasa unajua bako watoto lazima wasome. Yeah. Lakini wale wamenishikilia na bado wanajua kuna wengine wao watanishikilia bado. Kweli. Kwa sababu hii safari mtu hawezi peke yake. Huwezi bado. Maana kwanza ilikuja ghafla, sasa ni kitu mtu alikuwa amepanga. Hata mimi ningeulizwa amekufa akiwa mdogo sana kwa 26 years. Ndio tulipata watoto mapema na Mungu atujalia mapema. Sasa hii ni wakubwa. Na mlikuwa mshapanga future yenu. So tuko yani plan yetu na yeye ilikuwa ati afariki mapema niachie watoto. Mimi ni amwachie watoto, ndio mambo tulikuja ikatokea. Na Mungu akafanya kazi yake. Okay. Pole sana Jackson. Na ujikaze tu kwa sababu kuna watoto watatu wanakutegemea. Kuna otherwise. But tunakutakia kila laheri. Na tuko tu hapa, kuna kwenye tunaenda. Tusimama nawe na tuko family, they know how we do this. Jackson akona watoto watatu and they're all looking up to him. He's the only parent surviving that's going to support these kids. And so we come back to you again. First of all, to thank you for standing with this family and supporting them and helping them bring the body of their king back to Kenya. So we come back to you again to plead with you. Kindly stand with this family and help them bring up these kids without stress or pressure. And thank you so much for staying till the end of the show. My name is Yvonne Carrera, and until next time, keep it tuko.